الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، بدتم كتك آية زابيابو لهي سورة الشمس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، نعبا كجوا نموانغزا واكي. It's brightness. نبونغار brightly. نا والقمر إذا تلاها، نعبا كمويزي إنابولي فواتيا جوا تلاها. ها ها با يعود إلى الشمس. كنا إليزيا jua na baadaye kataja nini? Ash-shamsi na al-qamar wal-layli idha jallaha wan-nahari idha jallaha wan-nahari na naapako mchana idha jallaha unapolidhihirisha ilo jua umwangaza. Nani aliyesababisha aljua au ule mchana wenyewe? La, nahari yenyewe لمشانا نسمى طبقة طبقة هي تشيني كبيسة قريب من أرضي فقط كيلومتر ميان بيلي نسمى هي نيو الاتموسفية الاتموسفية هي لو سبب يكونيني كتوكزيها كبيندا ميالي جوا ريفريكشن نتوكزيها نباتيكلز تكتاكا نبوم بلوكو مويدا سيديا بيا كتكاني كفانيا ريفريكشن فقط كجا مونغازا ولي أمباو نويتاجيكا كواجيلا ني kuweza binadamu kuona, akaliona kumbe jua limepanda. Kwa hivyo wanaosema wengi kwamba ni jua ndiye kuleta mchana, lakini ule mchana umeletwa na nini? Na ule mchana wenyewe umekuja kwa kulikashi, kwa kulidhihirisha jua. Na hiyo ndio maana haya nahari, nahari inafanya ni idha jallaha idha jalla shams. Iko inachukua ha zote ni dhamir ya nini? Ya jua. Alafu tukaelezea tena kwamba nini والليل إذا يخشاها. قلت أنا سنة والشمس والقمر والشمس والقمر أو وقت مجيني بعد لك تمية الشمس والقمر وجعلنا الليل والنهار آيتين. نتوكا جاليين يسيكو نمشانا آية بيلي. طيب نين مناك جال الليل والنهار آيتين؟ الليل ما كان القمر والنهار الشمس. هابو نعوذ ونبديش بلي وكبرك. وجعلنا الليل والنهار آيتين. آياكم نبيلين سورة الإسراء. فمحونا آية الليل تكوفوتا إلى إشارة يوسيكو يعني القمر. وجعلنا آية النهار مبصرة. النهار اللي مبصرة يعني يكون ظهريش أنا كونيش. كيوسيو جيبو بالي مكانو يعني النهار. يتبتغوا من فضله ولتعلموا عدد السنين والحساب. وكل شيء فصلناه تفصيلا. كلا كيتو ميكي جاتو ميكي بانكا كوم بانجليو نتوكاي ليزيا كو بيلي وصا كلا كيتو ميكي كوم بانجليو جوا نكو نوم بانجليو وميزي نكو نوم بانجليو. طيب نين مانا فمحونا آية الليل نتوكا جعليا بس آية النهار بس ليو مبصرة نهار مشانا لين يكونيشا مانغازا. Mmoja alimsikia Sheikh Abdul Majid Zindan rahmatullahi alayhi amefariki karibuni. Anasema Leil, anasema kwamba ananukuru, anasema kwamba nafikiri Saidna Ali bila anasema Saidna Ali amesema ayat Leil hii yule kiza chake Mwenyezi Mungu amefuta mwangaza wake ukazimwa, lakini moto mpaka sasa ndani ya batin al-qamar ndani ya mwezi bado unawaka, yashtaal ma volkano na kila kitu. وجعلنا آية النهار مبصرة. طيب معنا الليل محونا، المحونا كفوتا، المحايا دستا كفوتا سيو. فمحونا تكفوتا تكيندوا مانغازا وسيكو تكوندوا نوانا سيانسو نسيما كون بايدي مميزي زمان يكون وكا لكن كو مبانجيلي وميزيم قالوا مبانجا من طبيعتها كون بانيني بعداي موتو كزيمو كباكي أكيد مبانجي داني موتو. عندكم أنا بسمع الكعية البلاي نفطيابة والسماء وبناها لف والأرض وما طحاها نأرضي نكو ألي تندازا
kutandazwa kwa ardhi, matahaha, madahaha, maani ma maddaha, ma wasaaha, maana moja tahaha udahaha. Antum ashaddu khalqa min sama banaha rafa'a samkaha fasawaha waghtasha lillahi akhraja duha wal arda ba'da dhalika dahaha. Adahu, kuna watu walikwenda kusema kwamba nini limebinywa hivi, badala kuwa duara ikawa mbele juu na chini bapa kidogo, haijawa duara kama mpira, hasa juu kumedidimia, kumeweka flat na chini flat. Wanaita hii ndio maana kidahu, kama yai mfano, dahu. Kwa hivyo dahaha, wengine wasema hivyo, lakini wengine wasema la, dahaha inafasiriwa na aya inayofuatia, akhraja minha ma'aha wa mar'aha, katoka kutoka maji yake na na majani yake ya malisho ya wanyama, mar'aha. Waljibala arsaha, na milima kaithibitisha katika ardhi. Lakini ukizama hapa dahaha, wamesema tafsiri wengi kama si wote kwamba hii hapa ma wal ardhi wa ma kwa maana tahaha huwa nafsi maana wa madahaha, na maana yake ile kutandazwa kwa ardhi. Niposoma waljibala utada alafu ni wajalna ayazame tasalun والأرض مهادة ألم نجعل الأرض مهادة حتى جاي علي أرض تنرزة أو نيني كل بساطة بساطي مهادة سواها يعني منينو مين جي متوميكا بمعنى نيني كتنرزيكا لو قسمها kwamba nini ardhi hasio duara, kwa dalili aya hizi, kwa dalili aya hizi. Lakini ikiwa masala kama ardhi yote hii neno ardhi ina maana saba, kila moja na maana yake katika Qur'ani. Ardhi kwa ardhi yote, ardhi kwa material iliyofanywa kwa ni ardhi, constituent ardhi, ardhi sehemu ndogo tu fulani. وَتَرَى الْأَرْضَ هَامِدَةً فَإِذَا أَنْزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ وَأَنْبَتَتْ مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ. Unaona ardhi udongo, ardhi imetulia, ardhi lakini kishusha maji tumbua haya majani yanatoka chipua na yale. Ardhi bi maana nini? Makan pala. Ardhi bi maana ile qishra al-ardhiya, earth crust, sehemu ya juu tu ardhi, yani sio yote, sehemu ya juu. Ukiona huyo mtu anayesimama anaona una magani ilivyotandazika, na hilo wasema kwa Mwenyezi Mungu amejalia kwa sababu aweze kuishi binadamu kwamba hii kutandazwa huma ni tuabiran min thawrati al-burkan, mavolkano yanavyotoka kamwagika, basi lama yathur inapopanda ikanini huja nini hutandazika na volcano kutoka nini kreta kajabali juu volcanic eruption hii kimwagika kimimina lava yake ile michemko yake ya magesi na nini hima monete hii lava wakundu kama zito kabisa na mwagika buu ya chemko nyewe huja ikasete ikakaa kwenye ardhi ya sehemu ya chini, na ardhi ikatandazika. Ule jabali kuchomoza ikawa kumepanda juu, kile baadaye unapungua, inazidi baada ya miaka maelfu na mamilioni huwa inafanya ardhi ikawa ni mubasita, ardhi ile tambaa ile. Hiyo ndo wanavyoelezea na halafu hii kama lava inavumilika millions of tons, inamwagika si kidogo, mamilioni kwa mamilioni ya tan ya nini ya lava inavyomwagika, bila shaka ardhi ina hata kisiwani, katika bahari utashtukia kisiwa kimezaliwa. Volcanic eruption inatokezea chini ya bahari, chini katika ardhi, upanda juu mpaka utoka nje ya surface of water surface, ikenda juu mpaka kisha nguvu zake kirudi vuu, ina precipitate inakaa juu ya ardhi mpaka kufanya mpaka kisiwa baadaye.
Sasa kwa hivyo hizi katika jumla za sababu ambayo nini mizimu amejalia ardhi kwamba nini iwe imetandazika. Kwa hivyo ardhi ukitizama mizimu anaposema mihada mumahad ameprepare kwa ajili ya kuisha. Mwezi kumejaa ni miteremko na mipando na nini hajakali sawa na mavolkeno kwa wingi natoka bado. Ardhi kabisa haiwezekani kabisa kwa ni pahala nini paliotayarishwa kwa ajili ya ardhi tunaposema mihada mumahad well prepared kwa ajili imetengenezwa kwa ajili. Kwa sababu unaposema asli ya neno mahad ni kile kitanda cha mtoto anacho wekewa mtoto kubembelezwa ili apate kulala mtoto mchanga inaitwa mahad. Sayyidina Umar amesema ni taallam min al-mahdi ila al-lahd, taallam min al-mahdi ila al-lahd, au kama qala Umar, kama alivyosema Umar, jifunze wewe from the cradle, wanaita cradle kitanda cha mtoto cha kutikisika na kumbembeleza nyamazi na kuimbiwa nyimbo mtoto lala baita wala mpaka mtoto na nyamaza na lala. Na ikiwa mkubwa kidogo anakaa wazee wa zamani chini ya mtoto hapo kale alikuweko simba na chui visa anatolewa mpaka mtoto lala taratibu kisa kimekwisha anachola almahad. Kwa hivyo nini mumahad amekuwa well prepared kwa ajili yake. Kwa hivyo kitanda kinaitwa ni mahad, mtoto akishakuja duniani lazima prepare kitu chake cha kukaa nini kitanda chake kidogo cha kutikisika na nini mpaka mtoto anapata kunyamaza. Mahad from the cradle kitanda cha mtoto wajifunze. Anakusijia Umar Khattab anakusijia kwamba mtoto toke anazaliwa naye anajifunza tu, toke anaanza kuona elimu anapata, anaona anasikia basi unaomba kujifunza kwako mpaka roho inatoka toka from the cradle to the grave mpaka kwenye mtu mwana ndani unapotiwa wewe unajifunza tu, unajifunza maisha mpaka kufa kwako. Ukifa tena خلاص akili na roho na nini hapo tena hazifanyi kazi kama zilivyo mwanzo. Roho inatoka anafsi inaadhibisha kullu nafsin dha'iqatul maut itaonja mauti na itaonja adhabu pia kwa sababu nafsi nyingine mutmaina hayatu nafsi mutmaina tutaacha kile nafsi tukamata hii kwamba hapa maana yake kwamba kukua kwa nini ardhi kwamba imetandazwa. Kwa hivyo ardhi si duara la ardhi ayake kuonesha uduara wake aya tele ziko yukawiru leila ala nahari wa yukawiru nahara ali wa yukawiru makini yukawiru kama kilemba unapokizungusha kichwani duara na kawiru takwiri bimana nini kukunjwa kunjwa kwa njia mfumo wa duara kuzunguka kwa duara au shape ya duara maana kikora kora mpira tunaita sio ukawiru anakifunga kilemba chake msudani kile kirefu anakipiga mara 6-7 chipa kapenyeza juu halasubi anakwenda safari zake kisha funga. Umefanya nini? Kawartu al-imama. Kawartu yani mezungusha duara. Kwa hivyo mzunguko wa duara ndio ilikuwa. Kwa hivyo ukawiru leila ala nahar. Mzunguko wa jua, mwezi, ardhi yetu mzunguko anti-clockwise, kuzunguka kwake mchana mwingi usiku na usiku mwingi mchana. Huku kishafika alfajiri katika mzunguko takwiri yake kuzunguka. Na haiwezi kuwa mchana, ingekuwa ardhi mubassata, ardhi iliyotandazwa. Hayo itakuwa mchana mtupu. Jua linapiga tu fululizo. Hakuna sehemu ya pili ya kugeuka. Ila iwe duara. Kama si hivyo haiwezi kuwa. Itakuwa mchana mtupu. Kutakuwa hakuna mzunguko wa nilo na hakutakuwa na msiku. Kutakuwa ni hakuna nini climatic changes. Ya hewa na majira kubadilika. Summer, winter, nini majira baridi. Siku za joto, siku za kiangazi. Nini. Kutakuwa hakuna. Ila iwe duara na iwe inakwenda katika mzunguko wake rotation na iwe inakwenda katika revolution kuzunguka jua ili upate nini vitu vyote. Kwa hivyo al-ard anasema kwamba ghair kurawi sio duara ni musattaha
sathi, yani iliyotandazwa tu, kutandazwa kwa ajili ya manufaa yako. Mzungu amekupa aya kwa ajili ya nini? Halafu al-ardh hapa, kwa nini uchukua kama ni earth crust tu? Ni sehemu ya juu tu ambayo unaishi wewe binadamu. Kwa hiyo utakuchukua yote, haikusudi yote, kwa sababu maana chungu zima, maana saba amesema Dr. Zaghul Najjar, anatupa maana chungu zima. Kwamba bimaana nini? Kwamba ardhi, kila moja imetumika, ardhi pia ardhi ya peponi. Na ziko aya kadha. Kwa hivyo hii haina maana isipokuwa nini? Ni sehemu ya juu basi, sio ardhi yote, sehemu ambayo unapoishi wewe binadamu. Ikawa umeona namna gani imekuwa flattened, imekuwa flat kabisa, ili upate kuweza kuishi. Kwa hivyo anasema kutajwa aya kwa ama ni mihada au musattah au nini, hii zote si dalili kwamba kuonyesha ardhi shepu yake nini. Chukua maana according to context, kwamba maana kusudio ni pale ambapo unapokuwa umesimama wewe, umekaa utapoona huwezi kuona duara, muone mpaka upande juu katika anga ya juu, tena sio anga karibu, upande chombo cha nini cha space, akina rocket na makuku sio nini, hizo spacecraft, hapo ndio utapoona. Mfano wake kama unapoona mwezi, unapoona jua, na ukiwa juu utaona na kumbe ardhi yetu ile, mbona imekaa kama mwezi, mbona imekaa ndio hivyo. Ndio kwamba sisi Mzungu amejalia zote hizi, kuna uniformity katika maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu, kila kitu namna moja. Unaona nyavu ile ndio kama tana, kila ncha na ncha, basi dunia yote hii toka jua imekamatana na watoto wake planets, na planets yote katika solar system imekamatana na planets nyingine katika galaxy yetu Milky Way, na galaxy yetu imekamatana na magalaxy million and millions ya magalaxy, na zote hizi interwoven zimekamatana kama shabaka, kama nyavu, kama ilivyokamatana zote ziko kitu kimoja, zote shakli واحد, zote kurawia shakli duara, na zote zinakwenda kwa speed yake na pala pake na mwendo wake na kile kitu. Leo ukitizama al-qamari, speed yake ardhi yetu sisi inakwenda kwa speed gani? Unajua rotation yake mzunguko wake, speed ya 1600 kilomita per hour, zaidi kuliko speed ya sound, sauti 1100 sio 1200 kilomita per hour. Na lazima izunguke speed hii katika rotation, ili uweze kupata masaa 24 haya kagawika mchana na usiku, nusu kwa nusu takriban, au kidogo ziada huku kidogo ziada, kupungua huku, masaa 13 na 11, masaa 10 na 14, 12 12, 13 10 na nusu, kwa inakuwa hivi ndio Mzungu amejalia mzunguko wake. Na hii ndio kwa maana ikawa imepatikana, waja'alna al-layla wa an-nahara ayatayn, na tukapata inna fi khalqi samawati wal ardhi ikhtilafi al-layli wa an-nahari al-ayat. Hiyo ayat kwa wewe upate nini? Tabaraka alladhi ja'ala fi samai buruja wa ja'ala fiha siraja wa qamara munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wa an-nahara khilfa khilfatan wa huwa alladhi ja'ala al-layla wa an-nahara khilfatan liman arada an yadhakkar au arada shukura. Natija yake bado kiona kwa nini ameumba khilfa moja yakhlufu akhar, moja anakuja nyuma mwenziwe, ili kwa yule anayetaka kukumbuka na kujua, na inayetaka kushukuru akashukuru kwa hii neema kubwa, kwa sababu umeumbwa kwa ajili ya wewe, manufaa yako wewe binadamu. Kama si hivyo ungeliachwa mchana mtupu au usiku mtupu, hakuna maisha. Kwa hivyo wadha al-ardhi wal ardhi wa ma tahaha, na yule ambaye alitandaza. Halafu ndio inakuja aya inayofuatia, wa nafsin, na anaapa kwa nafsi, wa ma sawaha, na kwa aliyeitengeneza. Na nafsi na aliyeitengeneza nafsi mwenye Allah subhanahu wa ta'ala. Fa alhamaha nafsi ile, fa alhamaha, akaifahamisha. Kaifahamisha nini?
ujuraha wa taqwaha, uovu wake na uwema wake. Alhamaha, kaipa ilham. Ilham bimaana tawdih at-tariq, kuiwadhih, kuinini, kuifanya njia ifahamike vizuri. Wa nafsin wa masawaha, Mwenyezi Mungu anapoapa kwa nafsi, nafsi kitu kikubwa sana hichi, nafsi na ruh na fuad na qalb na hayote haya mambo ambayo yanafaa ku nini kuzingatiwa. Anafsi wa nafsi na masawaha, halafu kuna suma ya yote nafsi almutmainna irji ila rabbiki radiyatan mardiya, rudi kwa mola wako ukiwa umeridhika na umeridhisha. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ingia katika waja wangu na uingie pepo yangu. Nambwa nafsi ile mutmainna, wa kullu nafsin dha'iqatul maut, na kila nafsi itaonja nini? Itaonja mauti. Kuna alosema ruh kwamba ni sawa sana nafsi kitu kimoja. Kuna alosema la, kila moja ina definition yake, maana yake. Kwamba ruh toka mtoto anafika miezi minne, anashuka malaika anampulizia ruh. Ruh ile inakuwa ni ruh isiyobeba jukumu, mpaka ile roho inabakia mtoto anazaliwa, anakuwa mpaka anakuwa katika umri wa nini, wa kuhesabiwa bulugh, kisha baligh, pale inabeba jukumu nafsi. Sasa aruh itakuja baadaye, baada kisha kufa itapanda roho, ikiwa roho njema itapokea uzuri, ikiwa si njema inapokea kwa maneno majina mabaya mabaya. Almuhimu halafu urejeshwa. Alruh tofauti ya nafsi. Nafsi ndio yenye control yote. Nafsi ndio yenye kupenda na kuchukia. Nafsi ndio yenye kufanya kila kitu. Kama Mwenyezi Mungu akasema nini? Kullu nafsin dha'iqatul maut, ataonja uchungu wa mauti. Na katika nafsi yenye ambayo yenye kubeba takalifu zote sio ruha. Na hii nafsi kama anavyosema Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi, Sheikh Sharawi anasemaje? Anasema alfuad wa nafsi, kuhusu masala haya wa ruh, anasema kule ni kule kukua kwa binadamu kwa mada tin, udongo na nini, akafinyongo kwa min hamai masnun salsali hamai masnun, mpaka ni anapulizwa roho tena. Kwa hivyo roho inaoja kitu baada nini, baada udongo na nini, akatoa roho, anafukha fihi roho, anapulizwa roho tena pale, ikawa kiwiliwili aljasad albadan, ikipata roho ndio inakuwa insan kamili. Hapo tena naanza kazi ya nini? Ruh tena khasais zake, majukumu yake ya kijuu kabisa, alati tamtazu ala alhayawanat. Ruh ikishapewa na nafsi ile alopewa, nyama hana, miti haina, miti na uhai, lakini haina ruh, haina nafsi ya kuweza kuamua hiki kizuri na hiki kibaya. Wa nafsi wa masawaha, kwa binadamu na kwa aljin, wao wamepewa ruh na nini na nafsi ya kuweza kuamua mambo mbalimbali. Kwa hivyo anasema kwamba binadamu hawana. Kwa hivyo baadaye kuchambua chambua mambo huenda kichwani katika ubongo, na ubongo huu huamrisha viungo tekeleza, beba, chukua, tupa, vunja, haribu, tengeneza. Inatoa amri kutokana na almukh, ubongo,
na ubongo na fahamu vile viungo, eh? Kwa hivyo halafu inakuja nini? Inakuja nafsi na akili. Inapoambia fanya hichi na usifanye hichi. Amri zinapita. Hichi kizuri, hichi kibaya, nafsi hiyo. Baadaye inakuja ile nafsi ile ambayo yenye kuamrisha fanya au kutokufanya. Hapo tena kabla kufanya au kutokufanya akili inaingia kati. Akili inaingia kati, hey, unataka kufanya nini? Eh? Hapo usifanye. Tumia akili hiyo, eh? Hapo ndo kwa nini? Kwa zile do's and don'ts, fanya na usifanye, zinakuwa controlled baina akili. Lakini hii akili ikiwa itaendekeza nafsi, sasa kuna vita vikali vinapigana baina akili na nini na nafsi hapo. Akiregea tu akiregeza kamba, nafsi inapenda shahawat, matamanio. Fal aql yakunu muti'un lishahawat, inamtii shahawat, matamanio. Hapo ndo tamat al-kubra hapo nafsi. Kwa hivyo hii cooperation baina nafsi na akili na mivutano, nafsi inapenda maladhat, matamo na matamanio, lakini al-aql salim inamzuia mtu asifanye hivyo. Kwa hivyo hii cooperation inatokea baina nafsi na akili hapa, hapa ndio hupita baadaye decision, eh? Maamuzi yakishapita qarar baina al-ithnin, eh? Hapo tena huanguka tasqutu ila al-qalb, inakwenda kwenye moyo. Na hapa ndio kwenye moyo tena napata ile kitu aqida muaqqad, imefungika uzuri katika moyo, ndio msimamo wangu. Hapa inakuja aqida. Sasa hapo basi hii aqida basi yake fundo, mpiga fundo uzuri alifunguki. Hapo tena utaona kwamba huyu mtu anafuata mabda fulani, principle fulani, anakwenda na mfumo anaotaka yeye. Na ukiamua kwamba mfumo huu unataka kustarehesha, kwa nini? Hapo ndio na kwa nini an-nafs ammara bis-su. Faliyad billah. Na nafsi ile yenye kugombana baina nafsi na akili, anafanya jambo anajuta, ndio inakuja ile nafsi lawama, yenye kuilaumu nafsi yake. Ama ile iliyozama imani hasa ikatulia katika moyo wake, eh? Basi yule hata anapoondoka yule hafanyi kosa, akili inamzidi nguvu nafsi, eh? Inaambia nafsi, sita, nyamaza, sinipeleke pabovu. Huyu anakuwa nafsi almu'min, ndio anaambia ayatu nafsi almutmainna, ya ayatu nafsi almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Ash-shahwa, kila kitaka kufanya shahwa, nafsi akili inaambia stop, anta mu'min abadan, mpaka natulia kwamba alhamdulillah amemridhisha Mola wangu. Anasema mi nataka kuambiwa ya yote nafsi almutmainna, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaposema katika hiyo nafsi wa masawaha, na anaapa kwa nafsi aliyotengeneza sawaha, vipi taswiyat nafsi, kuitengeneza nafsi ikawa na akili, nafsi ile ikawa na pima, nafsi ile ikawa na chukia na kupenda, nafsi inaweza ka imagine, eh, takhayul, nafsi ile inaweza kutoa maamuzi kadha wa kadha, nafsi ile ikiambatana na akili, nafsi ni mama sawaha, inaweza kupima, inaweza kufanya mambo mengi sana nafsi. Hayo yote hayo kitazama Mwenyezi Mungu kuumba vitu hivi, hapo ndo unapoona utukufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema sawaha hajayumba tu, ile sawaha maanake nini? Kwa wengine wanasema kwamba kama sawaha na kuitengeneza nafsi ile ni aya inayofuatia. Mara nyingi tafsiri definition na kuja maelezo juu ya kitu kama ile dahaha, ni dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha, ametoa maji yake na malisho yake. Hapa nini? Wama sawaha, ile sawa nyefa alhama fujura wa taqwa, akaipa ilham, akaifahamisha, eh? Al-ilham kama wengine wanavyosema, an yadha Allah
subhanahu wa ta'ala fi nafsin bashariyah, huweka katika nafsi ya binadamu maarif, mambo ya kufahamu, ili nini, tudriku biha alkhair wa shar, kuweza kudiriki na kufahamu nini khairi na nini shari. Hii ndio ilham. Faalhamha, bimaana kuifahamisha kwa ufupi, faalhamha fujuraha wa taqwa, uovu wake na uchamungu wake. Inshallah tutasimama hapa, tutaendelea na aya hii tena kuichambua zaidi. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.